Najua watu wengine bado wanafikiria chupiri bado jaungana na Kenya kwanza. I think Your Excellency, you are aware. We have been having a task conversation and mine is very simple. That inataka wale watu wamefika hapa, governors wote, members of parliament, senators na wengine karibu sana. Hii ni siku ya muhimu sana. Kwa sababu munajua wale kama sisi representatives, tunajua bombe imefanya kazi gani mbaya kwa watu wetu wote. Kwa hivyo, watu wengine walikuwa nafikiria, unajua watu ya Simio, mahali nilikuwa mbeleni, Your Excellency, mahali nilikuwa, lakini sahi siko hapa. Walikuwa nafikiria ati kuja kuwa na mkutano kama hii, they are opposing because ya siasa. Wanasema ya kwamba ati watu wamesema hakuna pombe nataka kutengenezwa. That is not the issue. The issue here today ni kusema ile pombe mbaya, ile nafanya watu wanakufa. Kwa sababu we all know these people, tukiwaja watu wakifu wote nani atatubi hii akura 2027. Kwa sababu, hawa wanataka watu waendelee kukufa, ndiyo nana wanareta hii shida ya kuongea maneno mingi. Adijue, yangu itakuwa ni hiyo, karibu sana na Nakuru Town West Constituency, ndiyo showground. Hapa ndiyo tuko na shida sana ya hiyo pombe haramu, Your Excellency. Lakini usuri pia nataka kusema, wale maofisa wetu, wale wa provincial administration, tumeshirikiana sana na tutaendelea kushirikiana, ndiyo